Alasiri ya Jumamosi siku ya 30 mwezi wa Machi 2024, timu mbili zilizokutana kwenye finali kwenye msimu uliopita zinakutana kwenye nafasi ya kutafuta kuingia kwenye raundi ya robo finali. Nafasi ya 16 bora ni Kakamega Homeboyz dhidi ya vijana wa Tusker. Mwalimu Patrick Thiambo, kikosi kizito kabisa. Oliver Mashaka anaanzisha, Deno Tunga, Hillary Otieno, Moses Mudavade, lakini kikubwa kwamba hayupo mchezaji Amwai, hayupo mchezaji Shuma, lakini hapa Robert Matano pia naye anakuja na kikosi kizito. Crispin Erambo baada ya kuiwakilisha timu ya taifa Harambee Stars kule Malawi anakuja na moja kwa moja anaingia kwenye mtanange kikosi cha kwanza kwa Tusker. Kelvin Maina huyo ndio mwamuzi ambaye aliweza kuchukua jukumu na Tusker wakawa wao ndio wa kwanza kabisa kuweza kuodokoa mpira. Nyuma kwa mlinda mlango Brian Bwire, Okoth kisigino kalia, Hillary akaangalia aweke wapi, akamwona vizuri kabisa John Omondi. John Omondi akalengeta crossi ambayo alipanda juu vizuri kabisa mchezaji Oliver Majak na akaweza kuunganisha dakika 12 tu ya mchezo, Greg. Bila shaka ilikuwa bao la mapema na ukiangalia vizuri ni cross ambayo ilitoka kwa ufundi wake mzuri bwana kijana John Omondi ambaye alijua haswa vile Oliver Mashaka alikuwa anakimbia. Na hapa makosa yaliyotokea ilikuwa pale katika ile safu ya ulinzi ya timu ya Kakamega Homeboyz, lakini Tusker wakajaribu kujibu kupitia Njuguna ambaye alipiga free kick safi sana ambayo kidogo impata Setuba kama ameondoka katika eneo lake. Alikuwa ameondoka kwenye himaya yake, lakini mwisho siku hii hapa nafasi nyingine akapiga shore nyingine John Njuguna, lakini unaambiwa kwamba radi haipigi mti papo hapo mara mbili. Alipiga ya kwanza kadokolewa na mlinda mlango James Setuba, hii ya pili ikakataa. Tusker wakawa jaribu kutafuta goli hapa. Michael Olunga shoti la mbali, lakini shoti la kwake likakataa kuweza kukunja kwa sababu idea alikuwa ni kwamba upige ule mpira aweze kukunja moja kwa moja, lakini ngome ikakataa ile. Bila shaka alikuwa anatafuta mpindo kuenda kule upande wa kulia na tukaona wakazidisha yale mashambulizi hapa hivi na tukaona kwamba kulikuwa na nafasi ambayo walipata pale kijana Luvanda kosa kumakinika vizuri na ni nafasi ambayo naweza sema ilikuwa nafasi ya nadra baada ya kukosa nafasi ya wazi kule juu. Sakari akaamua kwamba kupiga zile crossi za chini na karibu izae matunda. Karibu izae matunda hapa kwa mara nyingine tena John Njuguna akajaribu kuingia. Hii hapa ni nafasi nyingine ya nguvu mpya Levis Okelo Baraza, yeye na Brian Bwire. Hapa sasa lazima uweze kumlaumu mchezaji Levis Okelo Baraza na uweze kumpongeza umpe maua yake mlinda mlango mwite Brian Bwire. Shoot ile kapigwa chini kwa chini na Hillary Otieno, lakini mwisho siku likaenda nje. Lakini hapa Brian Bwire labda ungesema kwamba labda ule mpira ungekuwa ndani ya ile michuma iliyozikwa pale chini, labda tungezungumza jingine hapa tukio. Bila shaka na tukiangalia pia lile bao lake Eric Otieno ambalo ilikataliwa, bao ambalo mimi kwa maoni yangu naweza sema kwamba ilingebakia hivyo manake mpira huu uligonga wachezaji wawili wa timu ya Kakamega Homeboyz kama tunavyoona katika awamu hii. Na Eric Otieno nadhani kwamba ule linesman alikuwa ameshaona ile offside lakini referee alikuwa ashaona tukio hilo. Na kuweza kuona tukio hilo basi moja kwa moja goli hilo la kukataliwa inasema kwamba pale pale walipoachia kwenye finali msimu uliopita ndio pale pale wameanzia Kakamega Homeboyz dhidi ya Tusker. Wanapata ushindi wa 1-0.